You have a family, but you're breaking mine. Sindio, have I not talked to you as a man? Have I not? So this is the outline. Chukua ni video. Sindio, unaona Mombasa mtu alitokwa matako. Unahangaika na wewe unaidhinia. Sindio, mimi ni hustle. Wewe ulale na bibi yangu. Kumrentia nyumba Masai Road. Sindio, you know what I've passed through with this woman? Do you know what I've passed through with this man? Nilikuambia. Bibi ya wenyewe nuko na yako. Bibi yangu hapa. Hawa na hapo wengi hawa. Mtoto wa miaka 3, mtoto anapembeleza mama huko. These are videos, guys. Hii ni video. Wanaona anapembeleza mama huko. Apigie wake akuje hapa hata yeye sasa. Bibi yako in fact. Mwambie apigie bibi yake akuje mbadilishane. Mwambie apigie yake mbadilishane. This is how painful it gets. Ukiachwa na mtoto wa miaka 3. Watoto alafu mtu wa nyumba Masai Road. Sasa ni kazi yake ni kunitusi. Huyu ananitusi alafu anaambia huyu nataka. Sasa nataka kuwa hapo mbele yao. Sindivyo ndio nimemwambia? Do you want to kill you now? You have a family but you are breaking mine. Sindio? Have I not talked to you as a man? Have I not? So this is the outline. Chukua ni video. Sindio? Unaona Mombasa mtu alitokwa matako. Unahangaika na wewe unaidhinia. Sindio? Mimi ni hustle. Wewe ulale na bibi yangu. Kumrentia nyumba Masai Road. Sindio? You know what I've passed through with this woman? Do you know what I've passed through with this woman? Nilikuambia. Bibi ya wenyewe nuko na yako. Bibi yangu hapa. Hawa na hapo wengi hawa. Mtoto wa miaka 3, mtoto anapembeleza mama huko. These are videos, guys. Hii ni video. Wanaona anapembeleza mama huko. Apigie wake akuje hapa hata yeye sasa. Bibi yako in fact. Mwambie apigie bibi yake akuje mbadilishane. Mwambie apigie yake mbadilishane. Lakini mwanamke si ndiye ako na makosa. Utakaa wako aje? Mimi unaweza nitongoza na ninajua niko na bwana yangu. Hata mwanaume ako na makosa. Kwani huyu amejua huyu ameoa? Si ana kinywa. Anajua. Boss, shida ni nini? Maona tu mafiki wala kesi. Mwanamke ni msherehe. Atafanyaje? Atakuwa Thank you.
Como una realidad.